mkono na depo ama wana atatoka ama mtawa weko na nabale kanisa lakini kumo sikeka angeteni mwe nako na usembia ikawa mtu wale mwa active na nima yake mwe mungo tewa rambi mwa tewa zimio harambi harambi haya mwenye wene kabisa magani mwakira mwako nyele haya Masemba ndiye kia mpya ngereki. Ngereki yake. Bani. Bango ndema mauti ngereki. Asante nyinyi wote. Sasa mimi nataka kuambia tumili atarutia leo mchuwi. Sawa sawa. Asante na baita. Asante na asante na. Yuzi Ruto ana hasira. Alikashirikia Uhuru huko Kapsabet. Akasema Mr. President, Uhuru, leave me alone. Jana anaenda huko kwetu Mwingi. Anajifanya yeye ni wakili yangu. Anasema sijui Kalonzo aliteswa na Raila. Wapi? Mimi ni mtu mmeteswa? Hapana. Anasema Kalonzo alifanyishwa interview na Raila, akaanguka interview. Mimi sikutuma Ruto kwa mambo hayo. Nikamwambia Ruto, please leave me alone. Leave me alone. Tafuta kura zako. Mimi hata siko kwa ballot. Unanitafutia nini? Kimbizana na baba atakunyorosha. Watu wengine nasema sababu ya vita huko ya Ukraine na Russia, vitu vingi, lakini tunajua mahali pesa ziko. Mimi nilikuwa vice president wa Kibaki. Si ni kweli? Raila alikuwa prime minister. Martha Karua alikuwa waziri wa justice. Hawa watu wanajua kuendesha nchi. Hawa wengine maulbaro wamekuwa wezi. Kenya ipata mabadiliko. Amen. Huko tukimtakia Uhuru Kenyatta akapumzike vizuri. Si ni kweli? Ndio. Mambo ya uongozi wa nchi ni kazi ngumu zaidi. I'm quite sure Uhuru looks forward to retiring. Na wengine wasunge mbele. Timu zile zinashindania hii kiti ya urais ni timu mbili. Timu moja ni ya wachapakazi. Si mnajua wachapakazi? Yeah. Ile nyingine ni ya wakora. Yeah. Sasa mimi nawauliza, ninyi mtachagua wachapakazi ama wakora? Wachapakazi. Na nikisema iko wakora, siongee uongo. Yeah. Unajua nyinyi wenyewe kuna kiongozi wa hiyo timu nyingine. Akija hapa kwenu, aone stima imeunganishwa, akiona stima imeunganishwa ama barabara imetengenezwa, anasema hiyo ni kazi yake, si ndio? Yeah. Lakini akija kumwambia uko na shida, atimuko na njaa, naye akija hapa mambo ikiwa mzuri ni yake. Ikiwa mbaya anasema ni ya wengine, si ndio? Yeah. Ati anasema yuko kwa serikali. Wacha niwaulize. Ile gari anakuja naye, si mnajua ni ya serikali? Yeah. Si mnajua mafuta inayoko na serikali? Yeah. Si mnajua dereva analipa na serikali? Yeah. Hata ile nyumba anaishi nalipa na nani? Yeah. Chakula anakula inalipa na nani? Yeah. Mshahara anachukua kila mwezi ya nini? Yeah. Hata toilet anatumia ni ya nini? Yeah. Sasa natudanganya ama atudanganyi? Yeah. Ni mkora ama si mkora? Yeah. Mkitaka maisha yenu ibadilike, tupige kura turudishe ile team ilikuwa na mheshimiwa Mwai Kibaki. Prime Minister alikuwa Raila, makamu wa rais alikuwa Kalonzo, minister waziri ambaye ameshikilia mambo ya sheria alikuwa Martha Karua. Hiyo team imeshikana tena, hiyo team tunaita team ya Azimio.